Bwana Moses, wewe kama mkuu wa kitengo cha IT katika kituo hiki cha habari na mawasiliano Sengerema Telecentre, labda kwa maelezo mafupi, labda katika idara yako ya IT mnashughulika na nini katika mradi huu wa habari na mawasiliano Sengerema Telecentre? Katika shughuli za Sengerema Telecentre, IT kitengo kimoja wapo ambacho kinahusika na vitengo vifuatavyo. Tunahusika na kutoa mafunzo ya kompyuta, kozi fupi za mafunzo ya kompyuta. Tunahusika pia na kugawa internet kwa taasisi mbalimbali za serikali, za watu binafsi, taasisi za serikali, watu binafsi na NGOs, pia CBOs. Lakini pia tuna huduma ya internet na email. Hapa kituoni tunakuja kwenye internet cafe, anachajiwa muda na pia anapewa kompyuta, anaendelea na kufanya mambo yake. Lakini pia tunatoa huduma ya ushauri wa matumizi ya vifaa vya teknolojia ambayo na mawasiliano. Hizo ndio hasa vitengo ambavyo tunavyo katika idara ya teknolojia ya mawasiliano hapa Sengerema Telecentre. Labda mbali na vitengo ambavyo vipo ndani ya idara yako ya habari na mawasiliano, naweza kusema IT information technology, labda kwa ushauri, kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine labda wangependa au hawapendi kutumia mambo haya ya mawasiliano kwa njia ya kompyuta, labda kwa ushauri wako wewe kama mtaalamu wa kitengo hiki ndani ya kituo cha habari na mawasiliano, una ushauri gani kwao? Mimi nafikiri jamii inapaswa kuona umuhimu wa kutumia huduma za teknolojia hii ya habari na mawasiliano, kwa sababu inagusa kila sehemu ya maisha. Ni hitaji ya maendeleo, kwa sababu haijalishi jinsia ama kada yoyote kwa dini yoyote, lakini kila mtu inabidi ajue ama aone umuhimu wa kutumia huduma hii ya IT. Sababu tunaweza kwa mfano, labda tukaanza na mtu kama mkulima, anaanza kazi ya kutumia huduma kama hizi za IT katika kupata labda bei za mahali ya masoko yalipo, bei za mazao. Mfugaji vile vile anaanza kupata masoko ya bidhaa zake na bei za kuuza. Lakini pia mtu kama mwanafunzi au mfanyakazi anaweza kaja kasoma kwa njia ya internet, akapata masomo ya ngazi yoyote kwa mahali alipo, kwa kutumia hii teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo tunatumia teknolojia ya internet. Na kwa mtu ambaye angehitaji kukitumia kituo hiki cha habari na mawasiliano Sengerema Telecentre, labda unaweza ukawa na ushauri kwake upi labda? Mimi natoa ushauri kwa jamii kwamba hii Sengerema Telecentre ipo kwa ajili ya jamii, mwanajamii yote wa Sengerema na pia nje ya Sengerema, sababu natoa vitu kama mafunzo ya kompyuta kwa kiwango kidogo sana, ambacho kinisha na sehemu zingine wale watu wanatoa mafunzo haya kwa gharama za juu. Lakini pia itamfanya awe kwenye mfumo ambao sasa dunia nzima ndio unatumika katika vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi natoa maoni kwamba mtu yoyote aone uhuru kuja kutumia hiki kituo cha habari na mawasiliano
kujipatia huduma za masuala ya IT.